Mtazamaji wangu, tycoon na Jimmy Wanjigi aliyewania kiti cha urais kupitia chama cha Safina Party na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na vilevile kiongozi wa upinzani humu nchini namzungumzia Raila Odinga walipatana katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, ambapo walifanya mkutano wa kujadiliana jinsi watarudi kwenye maandamano. Mapema mwaka jana, mnamo mwezi wa Desemba, Odinga alitishia serikali ya muungano wa Kenya Kwanza kutoa Financial Act ama kudrop the 2023 Financial Act, la sivyo atawamobilize ama atawasukuma wafuasi wake kurejea katika maandamano, swala ambalo lilipewa support ama liliungwa mkono na kiongozi huyo wa Safina Party Jimmy Wanjigi. Vilevile kutokana na taarifa kutoka Nation zinaarifu kuwa viongozi hao wawili ni kama inakisiwa kuwa walizungumzia kupanda kwa gharama ya maisha humu nchini. Ni baadhi tu za taarifa ambazo zinaendelea kusaka katika mitandao ya kijamii, huku macho yote sasa yakielekezwa kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza itakavyo respond. Vilevile taarifa zingine hapo jana zilikuwa zinaarifu kuwa Jimmy Wanjigi anatumiwa na serikali ya muungano wa Kenya Kwanza asa rais kuwa yeye ndiye ana sponsor cases zinazoelekea kule mahakamani kupinga housing project. Na rejea na taarifa zingine zaidi, sukane mbali. Hii ni Iran Media, unaweza toa maoni yako hapa kwenye comment section. Hapa ndipo nyumbani.